lions zote wanatuma everywhere eh, zipige madama kove. Unajua wanatuma lions everywhere. Unaona hiki kitu anafanya kwa mkundu firimbi? Kwani leo ndio Rosa ameona mkundu firimbi? It's not, he's buying him as a protection thing, and I'm telling you the truth, he's buying him. He's buying akina mali safi. Hizo lions zote ametuma everywhere for the last 2-3 days zingeweza kupeleka huyu mtoto. The reason why they said they want it on a Wednesday and they want it on a certain platform, na wana mobilize everybody. Hata Baba Talisha alikuwa amemobilizewa. Team Baba Talisha was mobilized yesterday, and I know the reason why they were mobilizing everybody is they wanted that live to have 10,000 people. Tuko tunaenda children's home, TikTokers wote, watu 200 kwa children's home. After this, big people came here wakituambia, oh, I am learned, I'm in the US, niko Situ, niko Massachusetts, niko sijui Washington, nyinyi mko Kibera. They gave us, they brought class, they brought, I really wish we were good. I wish we were better than this. We can do better. I am heartbroken. I'm sorry, but I don't like it. Sasa wameua. Huyo ni mwingine amepass. Huyu mtoto tumemfail. We would have helped this kid. Hata hawa akina Shirosheri walikuwa wanasema harambee ikue. Akina Shirosheri, na mimi I will call them out, na Rosso. Rosso na akina Shirosheri, they would have helped that kid from day one. Hizi lions zote wanatuma everywhere. Eh? Zipige madama kove. Unajua wanatuma lions everywhere. Unaona hiki kitu anafanya kwa mkundu firimbi? Kwani leo ndio Rosa ameona mkundu firimbi? It's not, he's buying him as a protection thing, and I'm telling you the truth, he's buying him. He's buying akina mali safi. Hizo lions zote ametuma everywhere for the last 2-3 days zingeweza kupeleka huyu mtoto. The reason why they said they want it on a Wednesday and they want it on a certain platform, na wana mobilize everybody. Hata Baba Talisha alikuwa amemobilizewa. Team Baba Talisha was mobilized yesterday, and I know the reason why they were mobilizing everybody is they wanted that live to have 10,000 people. Ndio Rosso a promise 1 million na atume hapo lions 30, watu wamuite King of Kings. I'm sorry, that is the fame they buy. They would have done that. Let's be honest, they would have done that if they wanted to help from their hearts. But that is not what they were doing, and that is not what they do. And they just, no ni mega, ni agikuwa muka muli. And then mkamshuku emotionally, mkamukure. Maumbwa nyinyi ya watu. Mashindwe, mapepo mbaya ibirisi. Shindwe. He already promised 1.5 yesterday. Now let me tell you, from story ya uyu winie kuje. Are you sure Rosso hakuweza kupata 1.5 million coins? Okay, alipeana pahali 1 million coins, ndio? He has spent more than 3 million in the last 3-4 days to counter the Akothe issue. He has spent more than 4 million to counter the Akothe issue. Kwa nini alikuwa anaitisha mchango when he could have just helped and helped and at least one alisaidia, lakini lazima atangaze na lazima aeke shiro atangazie kila mtu. Guys, tuko na mchango. Team Baba TV are mobilizing people. Team MCX and we mobilizing people on Wednesday. Tutakutana kwa nani tuchange hiyo 1.5 million, tuchange hiyo million. Hey, nonsense. Amekufa basi. Ndeni mkamkule. These people, mimi sipendi kuhero worship people because of money. It is God who gives us this money. It is God who gives us this money. And one day, one time, he will also give us. So do not come here and want us to hero worship you because you got money. Mimi not githaiga. Mimi nakuachia Mungu. Na mimi sitaiku. Na sita na msilete tena marayo na hapa sitaki. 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 You're not doing the right thing. You are not. You are not helping people genuinely. You are not. Ha? Alafu mchango ifanywe kwa specific platform. Yes, because it is choreographed to bring for these people fame. I don't want this mchango on a certain platform. I want it on a certain platform. The same thing they did to Akothe. They were helping kids. They knew very well Akothe does not need a matatu to go anywhere. Leo amerusha more than 10 lions. How much is that? How much is that? How much is that? That is almost a million shillings. But anangojea Wednesday, akina Baba Talisha na wengine wote wenye wako na watu wengi wakuje kwa platform ya Winnie. Wakisha kuja, arushe hapo lions, alafu ajisifu, apewe sifa. Apewe sifa kabisa. He's capable, he would have been capable of paying that bill. But sifa zake na huyo pie wake wanatafuta sifa. Na huyo pie wake ni kadama. Huyo pie wake si anatafutanga watu kupeleka huko majuu. Si ni kadama? Si ni kadama mekemboi? Si Shirosheri ni kadama mekemboi?
Mimi none of them is giving me vibes. Wote hata akina JB. Wote. Hiyo story ya Winnie imenifail. I feel like TikTok has failed Winnie. And that is not what we are supposed to do. We are not supposed to fail our own. We have failed our own and we are not supposed to do that. Hiyo tumefail. Alafu hapa mkuje mwanze kuchanga michango ya mazishi. Mlikuwa mnashindwa kuchangia mtu akiwa uhai, mnataka kumchangia akiwa amekufa. Anyway, mtoto amekufa, wenye walikuwa wanatisha documents akina Kapunye and any death certificates. And any death certificate yake. They are really, mimi amenikasirisha sana. I'm sorry, but they are, hata mimi nasema ni maumbwa. I'm sorry. Okay. With all the gifts he's gifting people in abroad, you could have paid the bills. Yes. I'm telling you, the last 3 days, even the energy that has been used to mobilize gamers wa Kenya, there is a lot of energy to mobilize gamers. And I know why. I know why. Mimi, I'm a very... Some of them may not know. But Mimi, I know why. Even Shiro said that we will never gift anybody in another platform. Mukundu Firimbi cannot come in their platform. They have to gift him on theirs for him to come back, for him to come. And very soon, Mukundu Firimbi will unleash a war on Akothe. And you will have known where it came from. They can use money kuhonga watu. They can use money to buy people. But they will not use money to take this kid to hospital. Kumbuka kuna mwingine walipeleka India. Tukasema watamsaidia akifika India. Wakamuacha huko. They don't help because they want to help. They help because of fame. They know very well that Nyako is done. Wanajua Nyako is gone. They can't help Nyako. They know very well she's gone and she's done. They know Kondele man. Well, him promised 50,000 per month for 5 months. They never even did 2 months. After Kondele man na fame yake ikaisha akadropiwa na Nyako, they dropped him. Chira, the same thing. They dropped him. Na they... Takataka ya watu. Alafu mnakuja hapa mniambie kidhiga. Tulambe juu tuko na pesa. Maumbu wa nyinyi. Kweni nayo, Mungu aje niacha ni lale nje. I would rather be here with my hand hurts. I'm just mad at them. None of them is good. And I'm only saying this because I know. None of them is good. I know they are pretenders. I know there is nothing that Rosso is after, like helping people. Rosso is after fame and buying the fame, and he wants Kenyan TikTok to call him King of Kings, the same way Tuko Alikuwa anasema, oh King Rosso. That is what he wants. That is what he wants. And that is what he has always want. Check on MVP. Ako theater. Miss Kaemba. MVP ako theater. Wacha tuulize Miss Kaemba. Ananiambia check on. Nani? Ako theater. Kesi itakuwa kama ya Budoi. Sijui nini. We, wenye ananiambia check on MVP. Hey theater. Negoshi haraka aniatia. Kaemba, what is wrong with MVP Ako theater? Eh? Peter anakunywa sana. Jiki atia. Anakunywa. Surely. Kyo yako maji. Yako maji. So mimi nikianza kulia hapa, mtaanza kwa live za babatalisha kumambia check on githaiga. Ai. Analia kwa barabara. Nye ata nye mjuu TikTokers. Mtu analia akiwa live. Ndiyo wa blackmail. Nye na nyinyi mnakuanga haja. Alikuwa live akilia. So ni kuja hapa guys, so ni kuja hapa nye ata mjuu, nye na nye muna kwanga wajika sana. Nikitaka kulia sinizime hapa nirie. Sinirie, the Pruto. Eh? The Pruto ame request tucheze game moja na the Pruto. Uyu siyezi kata. Wewe ni bibi ya shetani. I'll tell you the truth. Kapunye does not deserve any nice words. Kapunye ni bibi ya shetani. And I'll give reasons why. Kwani shetani ni mwanamke? Kapunye has a problem. And Kapunye thinks, wow, tumetoka kwa Trisha na ametumua universe. Na tukua tunacheza na yesa hai, na maybe yo boy ya mtumia na memtumia. Aki girls have advantage. Hey, what would please send me a universe? Na umeona mikidrop. Ndiyo yengine. Ah, hui ni mtu amenitumia kakitu. Uyo ni nani? Oh, kuna mtu amenitumia kakitu. Ayo ni kaunga, ni sawa. Lakini I want to say something. Kapunye has a problem. Kapunye ako na kashida.
nimeambiwa nimemchamba akapatiwa mafalcons. And I will repeat it again on Shiro. Shiro, I never chambered you. Nimesikia ukisema nimekuchamba sana. Nimesikia ukisema Githaiga ametuwekea video tumetukana tukiwa na Rosso nini nini. No, I only said some things the way I suppose, the way I can say them. Mimi sijui kuficha vitu. Shiro, you are my sister, not my sister. We witu wa witu. Na, and we have had aka, you know, tuenaka, hea, hea, thafari, tutiri, dhana, nitie, kuna ka thafari. Lakini, I'm one person who believes in telling people the truth. Shiro, I told you, stop this thing of letting people see as if you're buying fame by helping people. This kid case, and I said it because I was told the kid is dead. I went to a live, au JB ambao anapasha huyu wini. Au akina JB. Guys, nani alikuwa kwa hiyo live ya pesh? Mtu tukionyesha maiti. Tulikuwa tunaonyesha maiti. Babe, si nikuonyesha? Ana nikakwambia uamke. Ukuje uone maiti. Tunaona watu wako kwa kabu wanatosha maiti. We defended that thing because we felt like this should not have happened. And that's when nikaingilia Shiro. And I'm not Shiro, na mimi nakwambia vizuri sana na kidute kaka. I'm telling you very clearly, even if something happened tomorrow, leave alone today, even if it happened tomorrow, I would still repeat the same statements. Let us stop putting barricades to help in terms of, not in terms of integrity, but in terms of I have to be famous. They have to come to my platform. I was very mad when I was told that you guys were planning to have a fundraiser tomorrow. And I asked how much it was needed, 2 million. Okay. Did they say they didn't have 2 million? Because I feel like there should not be a fundraiser. They are ready. They say kuongea sana. Mtani misquote tena. But me Githaiga, as of now, I still don't see I've done any mistake. Akina mtandao wazito ameni text. Niko na message karibu 10 za watu. Apologize to Rosso. Si Githaiga. Not Samuel Githaiga. Ti Githaiga wanganga. You see, my mother is a very humble person. She taught me to be very humble. She grew me as a very humble guy. And she taught me to respect elders and to respect my friends and everybody. But you try me and you know why I bear the name Githaiga. Why I bear the name of my father is the second name. You know, Mimi, I will not simp. I will not. Not Githaiga. Not me. Not me. Salmia beba po, beba ako sawa. But to be honest, siku chamba kina Shiro. I was only saying that let us be genuine in these things. That's what I was saying. Tukue genuine in these things. And that's what I will say even tomorrow. And to anybody. Niliwa kau. Mbona wana kustress mimi? Hawani stress ni juu wanani address. Wanasema Githaiga uli address Rosso. Githaiga uli address Shirosheri. I only said, kama tunasaidia tusieke vikwazi. Tunaeka vikwazi kwa hizi vitu. Now we are live. Everybody is live. Do you know we are speaking about a mother who lost a baby today? Do you know we are speaking about somebody who is mourning? We don't care about that. We don't care about that. We care about, oh, I was innocent. I was right. It was a fake. It was what? I asked in several lives. Nimeenda kwa magazeti nikauliza. Magazeti wamebaniwa live. Nimeenda kwa kinadula. And I asked in the apple. Is the baby dead? Because if the baby is dead, then you're supposed to chill and have set kuja live tuanze kujudge mtu. Trisha ametupiwa nini universe sahi? Akatoroka, imagine akaepa. Oh, amehepa after ametupiwa. Hadi nikamwambia watu singetoka. Oyo. Mtumeona huko ime announce.
Peana tu chai. Nitamute kidogo juu tunaongea na watu wetu kidogo. Guys, if personally mimi sina apology ya kumake. Mimi sita lamba. Hey, Denis Itumbi take. Denis Itumbi yako live. Anapigana juu ya ndio anatuma Lions Universe. Ule Itumbi moja the CAS. Anatuma wapi? Anatuma ya ametumia kamba dollar something. Denis Itumbi is because of tunapiga finance bill. Anafanya hata amesha spoil Denis Mwiti ajam spoil juu TikTokers ndio kuna semekana kuna the biggest revolution na sisi hatuanguki guys, si pesa ni yetu. Well, yeah, mimi nadhani tuko na game, acha tuma game, anaweza fika hapa, anaweza fika hapa anatumia universe. Wewe simshare live kwa Itumbi, wewe semeni nimeshakuwa kwa Ruto, sasa nishaacha na baba. Nisha kuwa Waruto. Guys, hata simu nipigania, endeni kwa Itumbi. So guys, nimepashwa leo, nimeadressiwa, but tuta respond kesho. Wacha tucheze game, but we will respond tomorrow. Ndiyo pia Nyakwara siambiwe you supported or in that live when Githaiga was talking to us. Guys, what are the questions? Mimi chuiwa leo. Leo mafalko nimedishwa. Mamu ta nipigia, sawa? Unipigia, unambia kwenye kumenda speed. Wewe unaye kitoa pesa. You know who is Denis Itumbi? Mimi mnaona huko akirusha huko my universe. Is the same Itumbi, the same Itumbi. Amerusha universe leo karibu 12. Nimeona universe leo za Itumbi karibu 10 na. It's because of reject finance bill. Anataka akisupport, akuwe na supporters wa TikTok. Watajua kesho sisi ni wazimu. Watajua sisi ni wazimu. Hata ndio maana sitaki pigana hiyo vita ya kina Shiro, Rosso, I don't want. Because me I'm focused on finance bill. Hiyo ni mambo ya watu, wamekufa, wamefufuka. Iko siko. Twende nalo. Tap tap your screens guys. Hi Steve Mishoke. Itumbi likes Mwiti. Itumbi, wanasema Itumbi anapenda Mwiti. Amemspoil. Yo! Sana. Sinuamini. Na Itumbi wa Kirinyaga. Na anampenda sana. That's true. That's true. Amemtumia Lions tano. Amemspell kabisa, nikuwa nana ukujuu, shua. Shua, and that's okay, that's fine. You know, we mzee. Dukata, mambo. Vipi mzee. Kwa sana manzee, long time. Long time manzee, long time. Yani huyu kijana, alikuwa kijana mdogo, saizi anaongea kama mzee. No, you can smell money, guy. Kisa game biri, the Pluto, junajua utalipiga, tucheze biri. Oh, launa ninyorosha bana. Unasikia pesa ikinuka, hii ni pesa inanuka. Hadi lakini wewe Pluto unatafuta pesa kutoka kitambo. Nimeona video yako ukiimba gospel ulikuwa na miaka 3. Surely. Baba, ilikuwa ni kusifu Mungu bana. Ilikuwa ni kusifu. Baba pesa. Ushiona msichana, unajua it's only in Mount Kenya tuko na watoto wadogo wanakuanga waimbaji. Mshiona waimbaji Nyanza wadogo. Unajua nilikuanga kama Reverend Victor wewe. Eh, hey, si mimi niliona. Oh, King Green sasa. Guys manze, nani anaingianga live daily lakini msitikia ninyoroshe. Asininyoroshe watu wangu. Najua utaninyorosha tu. Guys times two, tunacheza game mbili. Utaninyorosha of course because you are people. Wasichana wako hapo wako hapo. Unaona washaanza. Guys, ebu tuone nalo. Wasichana wa gani? Ndio hao, una venye una tap. Najua watu wako wamejia 69 dakika ya mwisho. Guys, 103. Jamani, hata kama tuna nyota, 103 please. 3 ama 1. Only 3 money guns. Guys, only King Ri. Anita. Ai Anita Ashley Johnson, Bruce Payne, KE, Rini, Kimrin bana. Don't fail me. Henry, unajua unatuma nisiongee. King Green, unajua unatuma ni kwa shy. Anyway, only 2 games. Watu wangu msiniangushe. Rini I can see you. Shitanui babinadanu, I can see you. Rini I can see you. Guys, times two. Tucheza game mbili nipate unga. Thank you, King Green. Thank you so much. I'll tell you one day who. Okay. Sister, stongia sai. I'm shy. Guys, times two tunenalo.
Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Twende na twende nalo guys. Ambia the pili tunataka leo ati test na wewe. Kwani sisi tuna date. Guys twende nalo somebody. Twende nalo guys times 2. Yo imeisha. To push to Alienville, thank you. Only 2 games to pitandike huyu mtoto wa Pluto. Marigatek. Manzi, someone with a money gun so that you can overtake him. Just one money gun, you overtake. Nani ile Prado yako una overtake. Bisi ya overtake yangu. Guys nyorosha huyu. Eh, tap tap, yeah, itasaidia tap tap. Kama una roses tap tap. No, hakuna. It's not a crime. Hata mimi sina. Nani gunidi akudo gana. Hata mimi sina roses. It's tap tap, no problem. Guys tap tap tune naro. My snipers be ready, my snipers. If I have a sniper, oh. Thank you. Where? Hey, thank you so much, Marion. Thank you so much, Marion, for the heart. Thank you so much. 2 minutes, guys. Guys, 1 minute 55 seconds. Kawangoi na level 26 unezarusha hapa ta lion koma. Kawangoi kwa nuna giftingi nani? Acha ni kublackmail. O gifta gao? Eh? Kawangoi. Kwa nini sio tu gift? Ataka money gun. Kawangoi ka money gun. Acha ni gani ngojea kushindwa sasa. Nimesort. Aina shida suti. Oh, oh. Guys, one more match. Cheza game mbili, si ndio Pluto? Ndio watu wako wako wameamka. Hii tuna hii next. Hawa ni akina the Pluto, the handsome boys wanakuaga na Madrid. Zako ziko wapi? Nini hizo? Ready. Asisi tulinyoa ni some dollar pekee hajanyoa sasa. Ni besha. Pesa gani? Pesa itaki Madrid, pesa itaki. Nini ndo mko napenda Yanga. Mpaka kikaa chini naongea kama mdosi. The Pluto yani unajua labda tuko rika moja, lakini pesa inatuma unakaa kama udogo. Nini mko na pesa? Ona mpaka anavaa saa. Pluto tukue honest. Pluto hiyo saa ni how much? Si tunapenda ndio kutuliza tu. Ni shilingi mbaya. Ni 300. Ni 300 hapo juu ya kona. Brogas, hiyo saa ni how much? Galia hiza. Ini ya shilingi 300. Munazia garega na karat. Iko na karat gapi? Ini fake. Ini fake. Hapana. Guys, these people have money. Guys. Simu niombe hata mini omoke. Kingria. Hai. Yo baby no. Niomoke mtoke hapa. Tune nalo guys. One more match. Guys, 13 seconds. Guys. 13 seconds guys. Don't I have any points? Yani, mini. Mimi ni kuparara nimeparara. Oi ni kuparara. Kuna siku the Pluto mpaka niliona uko na macoins hata ujui kutoa kwa TikTok. Hata azikusaidiwe na grima kana mata tu TikTok na dogiruta. Mungu nifikisha. Wimeno hena ni wimeno heni ya do. Ni nagiri emu edu taka ime ihenya taki. Hata account yangu ineza brokiwa ikuwa na dhao yangu sezi acha. Nitumia kutu nitumia. Unajua PayPal iko wangi reliable sana. Si reliable. Yeah, mm. Pluto nataka second wife. Wachani na Pluto nataki second wife. Tune nalo guys. Tune nalo. Yeah, unajua mimi ni Muislamu tumekubaliwa hata wanne. We ni Muislamu? Shida ni bibi haezi kubali. Saizi fella sikia ati ai mimi nanyongwa. Wewe ni Muislamu the Pluto? Fei, thank you. Eh? Wewe ni Muislamu? Kike oreka kenem tone naro guys, but you have a nice lady. Your lady is really mature and she makes me happy. Ngoma Shiaka, thank you kenem, thank you green. Oh god, okay, now look, this is only game. Oh, one game. Uyo king alipotea akakuja huko. Oh, ndo walipotea. Yeah.